Habari yako? Salama kabisa. Unaitwa nani, majina yako, watu wanataka kusikia majina yako, professional yako, title yako, kwa sababu kuna watu wamesikia Nondo hapa wanataka kusema kufahamu kwamba ni nani huyu. Hebu tuambie bwana. Kwa jina naitwa Elizabeth Erasto, naishi Kinondoni. Ukitaka kuniambia pengine labda kwa professional yangu nitakudanganya. Kiuhalisia mimi nimeishia darasa la 3. Lakini kielimu nimefika form 4. Lakini katika masuala ya mpira mimi nadhani kinachomata zaidi ni ufuatiliaji. Ndio. Hakuna elimu ya mpira. Ndio. Zaidi ya kwenda kusomea ukocha, lakini tofauti na hapo ni ufuatiliaji wa michezo. Kila nini kinaendelea duniani au kwenye taifa unaloishi na kwenye engo ya mpira kwa ujumla. Kwa mimi nadhani kwenye engo ya mpira pengine naweza nikasema kwamba ndio kitu ambacho mimi nahisi kinanipa furaha, kanifanya mimi niweze kukifuatilia zaidi na kwa undani zaidi. Yaani kwa maana wewe ni mfuatiliaji wa michezo. Ndiyo. Unapenda sana michezo na hasa mpira wa miguu. Na ukisema kwamba professional yako wewe umeishia la 3 kama ambavyo umesema, najua umechagiza hapa, lakini elimu yako ni ya kidato cha 4. Ila wewe tu ni mdau wa kandanda na unapenda sana michezo, hasa kufuatilia mpira wa miguu wa Afrika au wa Tanzania tu? Duniani kote. Duniani kote. Ndio. Okay, fine. Umepata jana nafasi ya kuwa moja ya watu ambao walifika makao makuu ya klabu ya Yanga pale mitaa Twiga na Jangwani. Ulipata taarifa kwamba wazee wako pale. Lakini bahati nzuri vyombo vya habari, online media zikakufuata kwa ajili ya wewe kuzungumza, kutema madini. Zaidi ya mic 30 hadi 40 zilikuwa pale. Makini ilikuwepo pia pale. Confidence ya wewe kuzungumza kwenye kamera, mic zote, ni mara yako ya kwanza ama ushawahi kufanya vitu kama hivi? Kuzungumza kwenye wingi wa zile kamera sijawahi, lakini kwenye mic ni kawaida yangu. Unafanya? Yeah. Okay. Lakini kwenye kamera kama vile ndo sijawahi. Haukuwahi. Ndio. Sawa. Tuambie zile nondo ambazo jana ulikuwa unazitoa pale, ulihifadhi kwenye ubongo wako, of course, kwa sababu ni mdau wa kandanda. Watu wanataka kusikia sasa moja, kwa sababu ili sakata la Yanga, Simba, bodi ya ligi, TFF bado liko njia panda, kwa maana bado halijafanyiwa utatuzi wake, haijajulikana lini mechi itachezwa, na sababu zote za msingi sasa hivi ni busara tu ndio inazungumzwa. Sababu zote za msingi bado hatujazisikia. Tukiwa tunaendelea kusubiria, viongozi wamekwisha toka na amezungumza hapa. Ulimsikia mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto, ambaye ndo alikuibua na wewe jana katika nyundo zako, pia maswali mengi ulielekeza kwake. Tukumbushe kidogo yale ambayo jana ulikuwa ukiyapiga hapa kwa njia ya radio. Tunasikika Dar es Salaam, Kigoma, Mwanza, Shinyanga, Simiu, Geita, Dodoma, lakini pia tunasikika Mtwara, tunasikika Arusha, kote huko tunasikika kwa sasa. Tuambie maswali yako unayoelekeza bodi ya ligi na TFF ni yapi? Tuna swala la kwanza hadi swala la mwisho. Kwanza, yani kwa upande wangu hili swala limekuja baada ya kuwa unajua mpira ni mchezo wa wazi. Ndio. Ni mchezo ambao hauchezwi chumbani. Kila mtu anaangalia. Kwa hiyo situation zote zinakuwa zinaonekana. So kwa Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Na hili swala limenipa kufikiria sana baada ya kuwa Young Africans kila kesi yake huwa anashinda. Anafeli. Kwamba kila kesi anayoipeleka haijalishi ni kasi ama TFF anafeli. Nikagundua sio kufeli. Hii huwa kuna kitu kina happen ndani yake. Kwa nini nilisema hivyo? Aliwahi kuhukumiwa Patrick Simon ambaye alikuwa ni mwanasheria wa Young Africans. Wakasema huyo hajawahi kushinda kesi yoyote. Nikajiuliza kwamba mtu amesomea sheria. Juzi nimetoka kumsoma kaka mmoja wa Kenya, hana elimu ya sheria, lakini amewahi kushinda kesi 20. Ilifikia hatua alishtakiwa kwamba wewe hauna taaluma ya sheria, lakini unashinda kesi. Kwa hiyo nikagundua kwamba sio kwamba Patrick Simon anafeli. Patrick Simon huwa akitimiza majukumu yake, kuna vitu huwa vinarudi mezani vitumike kwa busara. Swala zima lilikuja kwenye kuhailisha kwa mechi ya mwaka 2021. Na ile mechi mimi naweza nikasema ndo mechi ambayo ilinifanya mimi nifuatilie zaidi kufeli kwa kesi za Young Africans, kwamba ni kwa nini. Nikagundua ndani yake huwa kuna busara. Yeah. Kwa nini?
kuna mwaka fulani Young Africans amewahi kumtambulisha Hassan Kesi. Yes. Akiwa amebakiza mkataba wa siku 3 na Simba Sports Club. Ndio. Sheria ilifuatwa, Young Africans alitoa shilingi milioni 50 kuwapa Simba kwa sababu ndo sheria inavyosema na inavyotaka. Yeah. Ukimtambulisha mchezaji ambaye bado ana mkataba, haijalishi huo mkataba umebakiza siku ngapi, una kila sababu ya kumlipa mwenye mchezaji gharama atakayohitaji. Ndio. Likaja swala la Yusuf Kagoma. Yes. Swala ambalo nilimfuatilia kwa umakini sana Patrick Simon. Alisema kwamba linapokuja swala la Young Africans kukosewa, utasikia busara itumike. Linapokuja swala la Young Africans kukosea, sheria ifuatwe. Lilikuwepo swala la Feitoto na Young Africans, swala ambalo lilitikisa vichwa vya watu wengi, viongozi wa serikalini na viongozi wa mpira kwa ujumla. Young Africans alifuata busara, akakubali. Sio kwamba alikuwa yeye hana nia ya kumsaidia yule mtoto aendelee kucheza. Yeah. Lakini fata utaratibu. Njoo mezani tuzungumze. Nini unachokihitaji? Sisi tuko tayari. Lakini alishindwa kwenda, alikuwa hatokei Faisal Salum kwenye meza ya uongozi wa Young Africans. Yeah. Mwisho wa siku akajitokeza mama akawaambia tu kwamba Young Africans kuna kitu mmeniomba, lakini na mimi nahitaji niwaombe kitu. Msiendelee kusumbuana na huyu mtoto. Yeah. Ikapita. Swala zima la kuahirisha mechi issue ya Faisal Salum hapo, kwa maana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio. Ndo akawaambia Yanga, naombe na nyie mmeniomba na mimi nawaombeni kitu. Ndio. Hii ni swala la Faisal. Naomba mlimalize. Faisal ni mtoto mdogo sana. Msisumbuane naye. Naomba hili swala mlimalize, na kesho yake asubuhi tukaona Faisal na anainda zake Azam. Yanga anamalizana na Azam, milioni 100 inawekwa mezani. Faisal huyo Azam FC. Ndio. Kwa hapo umeshazungumzia scenario za wachezaji watatu. Umemzungumzia Hassan Kesi Ramadhan, ndio, Yusuf Kagoma, ndio, Faisal Salum Feitoto, ndio, na ndo wachezaji pekee ambao wamezungumza mpaka sasa ambao wamepitia kwenye mchakato wa Yanga kufanyaje busara kutumika. Tunakuja swala lingine. So busara itumike, sio sheria. Tunakuja kwenye swala lingine, Awesu dhidi ya Simba Sports Club na KMC. Ndio. Lilipofikishwa shauri TFF, waliambiwa nendeni mkamalizane. Hakuna kanuni inayosema nendeni mkamalizane. Ndio. Laiti kama wangekuwa na uwezo wa kumalizana, shauri lisingefika TFF au bodi ya ligi. Ikaisha hiyo. Ndio. Likaja swala la Lame Cloud, Coastal Union na Simba Sports Club. Ndio. Hatukusikia TFF alichokitoa zaidi ya kusema bado ni mchezaji halali wa Coastal Union, nendeni mkamalizane. Ndio. Na kenda ameshatambulishwa Simba sasa, hiyo na pesa Coastal washachukua tayari, na huko mwisho busara itumike. Busara itumike. Ndio. Kwa hiyo unaona kuna vilabu ambavyo vinadidimizwa kupitia busara na kuna vilabu vinavyopata nufaika kupitia hiyo busara. Nakupa mfano mwingine. Ndio. Mwaka aliyopanda Mbeya Kwanza kwenye ligi kuu, alitakiwa kucheza na Namungo. Alifika uwanjani, ambulance haikuwepo. Yes. Sheria, huwezi kucheza mpira bila ambulance kuwepo uwanjani. Ametrain, amekaa zaidi ya dakika 20 pale. Kocha wao alikuwa Mbwana Makata. Yes. Wakaondoka uwanjani. Walipokwa point, wakapewa Namungo. Mbwana Makata akafungiwa miaka 2, adhabu ikaregezwa ikarudi mpaka miezi 6. Ndio. Imagine ile tukio lingekuwa limefanyika kwa upande wa Simba au Young Africans, unadhani ile situation ingetokea? Hapana. Tunakuja kwenye mfano mwingine, JKT Queen dhidi ya Simba Queen. Mechi jana tu msimu duru ya kwanza, ambao Simba Queen alijishindia pointi 3 kutoka kwa JKT Queen. Kihalali JKT Queen alikuwa sahihi, ila alikuwa na makosa tu ya kukubali ujinga wa TFF na bodi ya ligi. Kwa nini? JKT Queen alikuwa ni mwenyeji wa ule mchezo. Yeye anajua anacheza kwenye uwanja wake Meja Jenerali Samuyo. TFF wamebadilisha, wamepeleka Chamanzi kwa kigezo cha kwamba mwenye kurusha matangazo anataka arushe yale matangazo ya ile mechi. Akatoa taarifa ya kubadilisha uwanja siku 3 kabla ya mechi, wakati kisheria unatakiwa utoe taarifa siku 7 kabla ya mechi. Hayo ni mabadiliko ya uwanja. Ndio. Ili mpinzani wako aweze kujua anafika vipi au anamudu vipi gharama za kuhamisha uwanja.
JKT Queen akaenda Meja Jenerali Samuyo, Simba Queen akaenda Chamanzi na marefari Chamanzi. Ninachowalaumu JKT ni kwamba wao yale makubaliano walikubali baadhi ya viongozi bila kuwashirikisha timu. Ndio. Timu imeenda Meja Jenerali, viongozi na mabango yamewekwa Chamanzi. Wametrain Simba Queen, timu imekaguliwa, mechi imeisha, Simba Queen amepewa point, JKT ametozwa faini ya milioni 3. Kwa nini pale busara hazikutumika? Ndio. Linakuja swala lingine. Tabora United dhidi ya Azam, msimu wa kwanza wa Tabora United ilionekana hajakamilisha vibali vya wachezaji wa kimataifa. Ndio. Alicheza takriban na wachezaji 8. Wachezaji 2 wakajivunja, wakabaki wachezaji 6 uwanjani, kisheria haiwaruhusu kucheza mpira. Wakafungwa goli 4, mechi ikaisha. Kwa nini busara haikutumika pale? Linakuja swala lingine. Young Africans, ndio maana nakwambia kuna timu zinanufaika na busara, lakini yeye anakuwa linapokuja sasa swala la Young Africans na Simba, favorite anakuwa Simba Sports Club. Nakupa mfano. Young Africans ameishawahi kwenda kucheza Tunisia na Club Africain. Ndio. Aliporudi kwenye ligi alitakiwa acheze na Kagera United. Young Africans aliomba ile mechi isogezwe mbele kutokana na uchovu wa wachezaji na benchi la ufundi. Bodi ya ligi ilikataa. Mechi ilipigwa Mwanza, mvua imenyesha, wakashinda goli 1. Bao la Clement Mzize ndo bao lake la kwanza. Yes. Simba amewahi kwenda kucheza Morocco na club na RS Berkane. Yes. Kombe la shirikisho. Ndio. Alivyorudi alitakiwa kucheza na Biashara United kwenye ligi Mara. Ile mechi ilisogezwa mbele. Simba aliomba na wakakubaliwa, mechi ikasogezwa mbele. Ikasogezwa mbele. Okay. Kwa hiyo linapokuja swala la favorite, unaona huyu ananufaika, huyu busara anatumia. Na hii yote ni tangu miaka ya nyuma kuanzishwa kwa hivi vilabu. Young Africans ameonekana anatumia busara sana kuliko, yani yeye anakuwa anainamisha kichwa. Swala la Molson na Young Africans. Young Africans alishinda kesi halali kabisa. Unavithibitisha? Halali kabisa. Kivipi? Wasiliana na Fatuma Karume, atakupa full document. Sasa kilichotokea pale, sheria ya FIFA inasemaje? Ukimchezesha mchezaji ambao sio wa kwako, unapokwa ubingwa, unapokwa pointi, unashushwa daraja. Yes. Kafu nao wangekuja na lungu lao kwa sababu Morrison alitumika kwenye michuano ya kimataifa Afrika. Kilichofanyika, kuna uongozi unaotoka serikalini uliwaita viongozi wa Young Africans, wakakaa chini, busara itumike. Tukimshusha Simba leo itakuwaje? Ikabidi Yanga akubali, basi yapite. Funika kombe mwana haramu, apite. Okay. Simba akaendelea kusurvive kwenye ligi. Swala la 2021 hapakuwa na sababu ya kuahirisha mechi. Kusogeza muda. Young Africans anatoka Victown anaenda uwanjani, anapata email mechi imesogezwa mpaka saa 1. Ndio. Wakati meeting ya asubuhi, timu zinakaguliwa, vikosi vinatolewa, pande zote mbili zilikuwepo, pande 3, bodi ya ligi, uongozi kutoka bodi ya ligi, Simba Sports Club, Young Africans. Simba ndo alikuwa mwenyeji wa ile mechi. Ndio. Hapakuwa na mazungumzo ya kusogezwa mbele mechi. Inakuja kutoka taarifa masaa 3 kabla ya mechi. Young Africans akasema hatukubaliani. Wakapeleka timu uwanjani, wakatrain, wakarudi. Hapo ndipo nilipoanza kuona kwamba hizi busara zimezidi. Iko siku zitakuja kutukosa. Matokeo yake ndo haya. Kwa nini bodi ya ligi hawakuwapatia Young Africans taarifa kwamba tunaahirisha mechi? Au umeingia kwenye mitandao yote ya Young Africans ukakuta kuna taarifa ya bodi ya ligi inayosema kwamba mechi imeahirishwa? Ukiingia hakuna. Ile taarifa walipewa wananzengo wa mtandaoni. Mimi nadhani unapokuwa mhusika wewe na mimi, lazima mimi nipate taarifa na wewe upate taarifa. Then itoke hadharani. Ukiingia kwenye akaunti zote za Yanga hamna barua ya bodi ya ligi inayompa taarifa Young Africans kuwa mechi imeahirishwa. Je, kama wanawatumia kwenye email, wanawasiliana kwenye email? Sidhani kama Young Africans wakiwasiliana kwenye email, sidhani kama Young Africans angeshindwa kuitoa ile barua na kusema kwamba sisi tumepata taarifa ya kuahirishwa kwa mechi, lakini sisi wadau tunataka kanuni ifuatwe, tunaenda uwanjani. Sidhani kama ingekuwepo. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba
Kwa nini bodi ya ligi hawakuwapatia Young Africans taarifa? Ni kwa sababu wanajua wanawamudu Young Africans. Yeah. Okay. Ndio maana kwamba kwa vyovyote sakata la Feitoto na mama basi tutahusisha viongozi wa serikalini. Young Africans watainamisha vichwa na issue itachezwa. Dabi yani. Na ndio maana sasa hivi wamekataa busara. Young Africans. Ulifuatilia kwenye akaunti ya Alikamwe, akaunti ya Priva na akaunti ya Arafat baada ya mechi ya Simba Queen na Yanga Princess. Ukuta kilichoandikwa? Usiachokoze maji yaliyotulia na kina kirefu. Kama mlizoea busara nao it's over. Hazipo. Kwa mimi nadhani hicho kimfumo sasa, kama kweli Young Africans wamekwenda kasi, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba wamerudi mezani kutumia busara wakati shauri liko kasi. Lakini ulimsikiliza mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto, bila shaka ulimsikia, na katika mahojiano aliyofanya na Mwananchi Digital, na ulimsikia vizuri sana akieleza kile ambacho kilitokea, na hoja alizoziweka mezani ni kwamba katika mechi ile kuna viashiria ambavyo vilikuwepo pengine ambavyo ni vya uvunjifu wa amani, na wao mechi ile iliahirishwa, na huku pia akisema wazi kwamba kuna kauli alitumia pale kwamba utafurahia kuona Yanga anashushwa au utafurahia kuona Simba atashushwa, halafu utafurahia utapata kitu gani? Lakini pili akasema Yanga anashangazwa na ni jambo la kichekesho sana kuona kwamba Yanga wanakimbia kasi, huku ingali kamati pamoja na bodi ya ligi hawajatoa mwafaka wao. Wakienda kule kasi kwa sababu Yanga wana pesa na wameshawahi kwenda kasi kwenye masuala ya kesi ya Morrison, wanafahamu namna kuingia kasi. Lakini je, wanaendaje wakiwa bado hawajakamilisha michakato? Kwa maana huku bado bodi na kamati hawajatoa tamko, kwa maana kwamba lazima watakuwa wamemiss baadhi ya documents ambazo lazima watarudi tena kufahamu, kuja kufuatilia. Kwa hiyo wanaona kwamba ni swala la kichekesho, ni mapema sana Yanga ukimbia kasi, kwa maana hawatakuwa na vielelezo vya kutosha. Yani ni mtu anayejitekenya alafu anacheka mwenyewe. Yani kwa maana Mguto sasa, mzee wangu, anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Kwa nini? Kasha jua kaya burunda. Na ndio maana unasikia sasa hivi akiongea haongei, hatumii reaction kama aliyoitumia wakati wa kuahirisha mechi. Sasa hivi anaongea na timu. Amenywea kwa hekima. Sasa hivi anaanza kusema Simba na Yanga naomba busara zitumike. Likitushinda sisi itabidi tulipeleke serikalini. So kuna sheria inayotaka viongozi wa serikali kuingilia masuala ya mpira wakati kuna kanuni zinazojieleza. Mimi sidhani kama kuna kitu kinaanzishwa ambacho hakina utaratibu wa kufuata. Sheria ya Tanzania inakuruhusu wewe kuwepo Tanzania. Je, una vigezo vya kuwa Mtanzania, vya kuwa Tanzania? Yeah. Sheria inakutaka uwe Tanzania. Je, una vigezo vya wewe kuwa Tanzania? Maana yangu ni nini? Kanuni inamtaka Simba kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi siku moja kabla ya mechi. Yeah. Kwa muda ule ule ambao mechi itachezwa. Kabisa. Je, amefuata taratibu? Nani Simba? Yes, ameenda saa 12 alifika mapema sana. Ameenda saa 12 amefika mapema. Akazuiwa. Je, alitoa taarifa kwa kamishna, meneja wa uwanja na afisa wa usalama ili awe katika mazingira salama? Sasa kwenye taarifa ulimsikia Steven Mguto akikwambia hakuna sehemu inaonyesha kanuni ya Simba kutoa taarifa wakiwa wanataka kwenda kufanya mazoezi, kwa sababu iko inafahamika na tayari kwenye pre-match meeting anafahamika Simba anaenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Kwenye pre-match meeting hapa kutolewa taarifa kwamba Simba anaenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Ndio maana barua yao wao wenyewe bodi ya ligi inajieleza kwamba maofisa wetu tuliowapa kazi wamethibitisha Simba hakutoa taarifa ya kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Yeah. Hakutoa taarifa kwa ofisa yeyote, kwa meneja wa uwanja wala kwa timu mwenyeji. Na kuuliza swali, ukitoka hapa unaenda kucheza Misri na Al Ahly, utafika uingie kufanya mazoezi kwenye uwanja unaotumika kwenye mechi, kisa ni kanuni na kuruhusu bila kutoa taarifa? Hapana. Je, ukizuiliwa na Al Ahly kufanya mazoezi
utagoma kupeleka timu uwanjani kisa umezuiliwa kufanya mazoezi? Majibu hapo ni hapana. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ndio